katika upande wa taarifa nyingine ni kwamba shirika lisilokuwa la kiserikali la Twaweza limetangaza matokeo ya utafiti wake kuhusu masuala ya muungano wa Tanzania, ambapo 42% ya Watanzania ya wananchi wa Tanzania bara waliohojiwa katika utafiti huo, pamoja na mambo mengine, wamesema rais aliyechaguliwa katika uchaguzi huo wa marudio Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein, akubalike kuwa rais halali. Mkurugenzi mtendaji wa Twaweza Aidan Yakuze amesema matokeo hayo yanatokana na takwimu zilizokusanywa na sauti za wananchi na yanatokana na wahojiwa 1815 kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania bara kati ya tarehe 29 Machi na tarehe 12 Aprili mwaka huu. Kwa ujumla, mna mtazamo gani kuhusu kwa mfano kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu? 60% ya Watanzania walikubaliana na kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu pale Zanzibar. Tulipowauliza, je, mnakubaliana na Zanzibar kufanya uchaguzi mpya? Ndio, 60% wanakubaliana, wanaafiki na hilo. Na tulipowauliza, je, mnakubaliana na vyama vya upinzani kuhususia uchaguzi mpya Zanzibar, ni 39% tu, chini ya nusu, walikubaliana na hiyo hatua ya wapinzani kutoshiriki katika uchaguzi mpya, na 60% walikataa. Jambo la tatu, haya tena ni maoni ya wananchi. Wananchi 4 kati ya 10 wanasema mshindi wa uchaguzi huo uliorudiwa atambulike kuwa mshindi halali wa uchaguzi Zanzibar. 42% Watanzania bara, tena nasisitiza, Watanzania bara 4 kati ya 10 wamekubaliana na uamuzi wa uchaguzi uliorudiwa kwamba Rais Ali Mohamed Shein ndio awe rais anayetambulika kihalali kwa rais wa Zanzibar. Na takwimu nyingine zinaonyesha hapo kuwa na uchaguzi mpya kama ilivyotangazwa ni wananchi 20% wamekubaliana na hilo. 14% tu ndio imesema tumtangaze Seif Sharif Hamad kama mshindi wa uchaguzi wa Oktoba. 13% wanasema tuunde serikali ya umoja wa kitaifa visiwani Zanzibar. 8% wanasema jamani, tutafute amani kwa kujadili tofauti baina ya pande mbili za siasa kule Zanzibar. 5% hawajui. 3% wamegoma kujibu swali. Na mtukiweka kando hayo